So amba intini ya diminuti leke komo na mtika hazi nba ulagwa. Usikupe rabusu wa katoro regeni hile. Nirare na haunu hile. Neka harina interaksyon. Hiri memu numero yani numero ya huni loba na hali. Normalma yo chojwa eji hili. Me chojwa eji kupe mtona hunu kuto hijil evenma. Bon, ça dépend de configuration. Configuration normale, genre. Et si nous avons un peu de temps, nous avons appelé tuer à vous, ils sonnent. Nous avons appelé, ils sonnent. Regardez là! Nous avons appelé, ils sonnent. Vous avez des crochets, ce qu'il y a, nous avons des gens qui ont etc. Oui, allô, Nakamu? Eh, hey, la gua manga vun kie manya be la son kemba wantu wa kie ukata mba intinis. Aya, shukuri ya ukata mba ulemewa. Babo rikia, rikia i barina machimba ulemewa. Aya, babo wakati mwema heri na baraka. Babo, musuona ukata mba izi nongozo zisi, zisi mkini shale. Lazimwani babo hunu, harina i platformu ya tuhini lo hunu. Harina platformu ya tuhini lo nevani. Yini wala harina platform na tunilo wani mtemula wa mtasirema hai control C mtu alawa harina hii modi wali mde komandi nezungo za salia mabo direktuma musiende wa nzu kajamba zo mtongo mfanishi haa wala zo kasime ya ntunu izi adres remota haronezi apeli pia zo nasifanyana izi reponder nezungo za salia yusufike man kilike wani watu watu ona direktuma mba Yusuf Abdala Fadogo Flan etc. formateur de umtuna kamuhira 202 tuwana haba na halini harine reperatori yangu mtuona kakla numero ilu kakati mbazo za umoni amba tikati hiri wasina ukari amba huli wakati nakozi tia tikati tia ile zina lo mtu tikataka na bezo yunso yuke mana registre tu numero deko nsimuhira ato nhezia ili zina auto juwa uya registre numero ili zina lo umenyo babo musona kamalanda pia izi ntinilo kambadezi lo moni musona wana halini fana hali education pia zo za umoni babo iyo denye seta ukajomba ihazira ifanya ikiri hali lazima mtu ilo kamba angalie videweni wadogo ilo kamba kai elewa etc. etusa nafanya muhimu adise WhatsApp ya babo igrupu ya fana hali education ya page ya Facebook ya babo mtahita petu fana hali education mori hali anko babo atuyona wa mtongo nyengida ilo kamba zito mpermeteni mshinde mujipare alezi harina zintinini zijende geban halini hauta haa ni jene hedezi different komandilo kamba kazi yini wakatramali tari ne kapa suwe video senana ukoma wa komandilo kamba kasi ya komandini nini wararema ukajamba slash etc init.nd asterisk restart au tujua ringie halini ukajamba arte asterisk start yini dia hudemare i service asterisk wabo maja yini kepata wabo normal ma lazima nkemba mtu kwa mreme yini top yini yini yoli ya huzie asterisk waga isende wabo mamnyawe start unu waidu wa ujo pata, mwono tuyo ipata, wakati ya kazi mwa upata deni, ni kansta ni redemare deni, njo tapao, ikomandi ya etc. Inyeti, kwa, de, wabo njendo ime asterisk, wabo jati ya umungu, wana halini si redemare, wabo restart. Wala, njendo valide, ok, wabo yoti redemare. Sika tiipata, me tire demare, ya me servisi kaza kwenda hali ya lazima tire demare. Ini tiipata, yani stopu, ne upata, yani start. Babo alume, babo yo risizia, babo kamalanda hao. Shukuria, wantu wangali yao istito, naami, ni mwambia ni ukadamba, mtu nafanya muhimu. Mtu aji abole, neka mtu apara, mtuongo yoka ukashamba, itoko yonsima imu eshape. Mtu atojua a 17 na wakomandi labda yange na neka tseda la iloka kwa joma na nizera pele oti mezimori rinana kelke minuti bwa kisi pagravu wakomandi wantu ingia kwa joma asteris
Alini mtie par exemple van alini mtie r vvv alini nyingi alini a chongese mnyao arenge izi ntongoza arele wa wantu wa ojo wingi ya edi ya mkazo mba ntini woti ya lezive mwadona alini watiase ntongomo zo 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 zi chongese arengezi funksionalite zahe ya uharaka. Bon, babori chukuri ya video zi hatimishi ya abo zi kataro ho babori simia mungu kajomba tujira aborde de zi video za shizo abuka kila mtu lo kamba bo yo zi explication sa zozo zika difera mana nchu jwa njale zi hulu nina jale zi hule plusi sa depana kakila idean hele ya wami tifanya kuru hau revise kuru hau hartini ti deside ukana mansifa halini wako tijila seka mdirektu mansifa nye stramu wawo risi shukuri ya na asumbia katila mtu aluna haja ya he msomo jaunu amba unu msomo ruso metao na ini ntini abuzo ni renge ni solicite wantu wa sali ya ni mwambia nukaja mba kwa Muji ilo kamba woka ujiwa na hasatan kauna pare na jao, kauna ito kuyonsi wanadamu walo oho wasienshi kumu, wasienshi umayenashi kaisi ukajomba diharna umuji uni wa wahabini ululo kamba anadamu wa suse diya wazini wakatumba ni uzini be wanamiji yangina na angine ilo kamba wana istamulu uzuzu wakandeta wafukulu wa baani za pare na umbe salamani, salamani ya zindi wana istambu zunaja uluka mastumu mpaka hoho uzata ambu utiana ushuka dene mabani halini wakanda tinduwa mwa pare yani juisti kuzimwa ilipare kalafanyo tunawo pia kazafanywa arudende zipuhao ze mibilia babu etc wantu wa CHR na maisha madziro yao babu wabua aji wabuwa na ntini wilo kawukaja mba wasibenza wukaja mba wanadamu wajia bone harness page zao etc ne kaka shindanga waparwana na isheni ya YouTube waka shinda waparwana na edi ya kakilama na damu au edi ya ntini beyo kakilama chunga awase edi ya uji abone gratutimayo tunongo ilo kambe sukuti ya sheri yendo kamba watu shinda wa filmezi ndongo za shimjini haone tunongo za selene stambu wa nadamu wa zenshu wa zite wawo ata labda suati gugulu wa awali be mwambesa au etc au mwono na manadamu ilo kamba abu hanmato aramrehimu wa mwezi mungu awase diye walau harna maisha majiru yao ya kukashamba mtahamili hivu za taambu urendani taambu utiane umbaza ne urendani na izintelezi ne zivuwa zishukau babu kasenshi maisha ya shubina damu maisha ya shumayanaji ya lasima mkimba wasi wakumori kihango nyonzimaru wase dewanyawe washinde wabatawe babu deni zi ya uswafi kama la anda haswatan na amini bushuri watulo kambali waji apone tara waswili harina hisabu ya saa 46 personi nwashukurie na mimi ngo kaja mba alhamdulillah rabbil alamin malgré cela group ya whatsapp yo maza uma etrage mengi dia nomoni watu wasalia na wasalia wao si watu washkomori na kila mtu washkomori wao watu wameza watu waza pasa na msomo tizile wao wao nzo msomo wao washashi wao na tumenza ni bata uye risijelize ni elimu ni someza wala ke tofa septu wano ni tiao wana yule objektifu ike ukajo mbe elimu yangu isife elimu yangu ibakishie ne maana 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 wao no wana no wajuu ne zilembwe ne zikalundi na wao ilo kamba tatua jua wajue zivuwa zangu atraveri ya he umusomwe ilo kamba ya denu usometawa babo tishukuria na mi sinatoma ukajo mba zi inisiatifu tuto zijeleza mtula ambio nizifa nivamu na avu me na mwambia nukashamba wa mwanadamu na uwatuwa uloka ukashamba duwa tambio wanadamu na remembio reisediana usediana yoni tuonjema na lazima nukima kakila mwanadamu akenes inisiatifu uwasiname udala ndo ukashamba ortega live uhawavu uo serti harina ikote ya hei mediatiki uo wa hei mwema harina kote za mediatiki na nuhuda harina kote ya imanite wa hei uvenza na jao babu wasinaja ulo kambara harle edukasyone zinongo za salia lasma nkemba rengi ya maendeleo ulo kambari ortega na wasalia wa harimao harike mengoni hao hasi utaharfa nyenaja